Basi karibuni waandishi wa habari. Niko hapa kusema karibuni. Niko na maneno mawili peke yake. Ya kwanza ni kumchipu waziri asiyekuwa na portfolio bwana Tuju. Labu ya pili ni kanini keka. So ya kwanza kabisa nataka ni mchipu huyu waziri ambaye hana portfolio yote katika serikali yetu ya Jubilee. Leo hii waziri huyu ambaye hana portfolio yoyote katika serikali hii, ambaye nakula mshahara, nakula koti ya mwananchi ya Kenya, analekea deputy president kwamba deputy president atueleze hii mali yake ambaye hako nazo sote amepata kwa njia gani. Vilevile anasema kwamba nataka deputy president haeleze vijana namna ya kuweza kupata mali jinsi yeye alivyopata. Nataka nimueleze Tuju kwamba ungerudi mpaka kwa Matiangi. Matiangi mwenyewe akueleze jinsi alivyopata habari ya deputy president. Bila alivyopata maneno ya kusema kwamba deputy president hako na hii. Na nataka nipongeze Matiangi kwa sababu ya kutacha deputy president kwa hayo maneno yote, kwa sababu mwananchi wa Kenya, wakati deputy president anaeleza watu kwamba hasola, yeye na hasola, yeye ndiye chief hasola. Na maana ya hasola ni mtu ambaye na hasa kutafuta maisha. Deputy president ametafuta maisha kutoka pale wakati wa serikali ya KANU. Akasaidia mzee Moi kwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Akawa mchumbe wa Eldoret North. Nataka nimuulize Tuju. Yeye wakati alikuwa lecturer katika universities. Ruto alikuwa anashughulika kutafuta maisha ya baadaye. Yeye kazi yake pengine wakati huo ni kukula pesa ya university kama lecturer na kujienjoy, pengine hajui kwamba kuna maisha ya kesho. Deputy president anaendelea kujipanga. Leo hii anasema kwamba deputy aeleze. Nataka nimbeleke rafiki yangu darasani. Niliweza kumbeleka yeye kwa mambo ya potoma. Na nafikiri alielewa. Hii ya leo nataka nimueleze. Deputy president ameeleza kina kaupaka kwamba yeye ni mfugaji wa kuku. Na akiwa mfugaji wa kuku, aliweza kutoa hesabu kamili ya kwamba kwa kila siku yeye anapata milioni 1.5 million kupitia mayai ambayo yeye mwenyewe amefuka kuku. Na ukiweza kukalkulate hiyo 1.5 million times 7 days unapata 9 million. Na kwa mwezi unapata 38 million. Na kwa mwaka unapata 418 million. Sasa wewe Tuju unasema deputy president aeleze. Wewe uchapata hesabu hiyo? Nataka nikueleze Tuju, can you go back, let me just take you slowly by slowly. Say 1.5 million ya mayai 1,500. Yani mayai 1,500 out of 2,000 kuku 2,000. 500 kwanza aliweka kando, hiyo ni wafanyakazi kukula, pengine ingine ateki. Amepata 1.5 million. 1.5 mara 7. Nataka nikurudishe nini Tuju mpaka uelewe mzuri. 1.5 times 7 that is equivalent to 9 million. Hiyo ni wiki moja bwana. Wewe unaweza kugenerate nini kwa hiyo wiki moja? Kazi yako ni kukula mishahara, allowances katika ofisi. Hakuna portfolio yote ambayo anafanyia wa Kenya. Kama kuna mtu ambaye angefaa aeleze Kenya, ni kazi kana ameweza kufanyia wa Kenya tangia wakati ulipopatiwa kazi ya waziri, ni wewe Tuju. Kwa sababu uelewi kazi yako. Na mimi nataka kusema leo, nataka tujue Tuju anakula mshahara katika idara gani, kama wizara gani yeye anafanya katika Jamhuri ya Kenya. Katika Jubilee tulipatia kama Secretary General. Na yeye anakula pesa zetu wa chumba ambayo tunakata 3,000 a month. Yeye anakula hiyo. Alipataje hii ngine ambayo mlipatia kwa waziri? Anafanyia nini wa Kenya? Hii pesa mshahara yeye anakula over 1 million kwa mwezi. Yeye anafanya kazi gani ndio analipa mshahara?
Ndio leo hii unakuja tanganyi sisi hapo kusema kwamba deputy president hata tueleze. Nimekueleza mali deputy president anafuata. Hiyo ni kuku. Mbuzi unasikia unasakujua ni mbuzi na unajua sisi ni wafukaji. Nasajua ni mbuzi ngapi? Unajua wewe kasi yako ni kufuka samaki. Sisi tunafuka mbuzi na ng'ombe. Wewe unafuka samaki. Kwa vitimbi ya samaki ama Lake Victoria ama pale mwingine. Sisi tunafuka ng'ombe. Tunafuka mbuzi. Eh? Leo hii unashangaa. Nataka pengine nataka wewe mimi hata mimi ninaposimama saizi. Hata wewe tuju nikuleta pengine utashtuka kwa yangu. Kusema kwamba nilipata namna gani. Kwa sababu sisi tulilelewa katika katika familia hila. Hawana uwezo wowote. So wakati unapopata nafasi ya kutafuta maisha, unatafuta nguvu yote kwa sababu huna kitu baba yako alikuwekea katika account. So wewe kazi yako ni kulala kuamka saa 3 saa 4. Ruto anaamka saa 9. Wewe kazi yako ni kukula kwa sababu baba yako alitupotea mali wakati ule. Sisi ambao tuna hustle hakuna kulala. Unafanya serikali mchana, usiku unafanya hapo shughulika. Utafanya namna gani? Watoto wako watakuwa namna gani? Maisha yataenda namna gani? So kwa hivyo kwa sababu wewe una akili ya kutafuta, utakuja kutueleza ile mshahara ambao umekula kama waziri ilikuwa na wizara gani. Hiyo ndio maana nataka niambie tu. Na wale ambao wanastoka wa deputy president. Saa hizi tukisema kwa Kenya hii kila mtu aweke mali yake chini. Kuna wale hata hawataweza kujua hiyo pesa alipata kwa njia gani. Kwa sababu anakaa kwa ofisi na anaandika kwamba leo naenda Baringo. Anatengenezewa pesa not less than 1 million. Anatembea Baringo hii kabarnet na kusema kwamba nimetembelea Baringo kuangalia machanga ya flats pengine watoto kama ya makoa juice. Kazi yao ni kutengeneza mapesa allowances ndio wakulia wa Kenya. Lakini ukiangalia kazi ambayo wameenda kwa kukagua haina. Hiyo ndio kazi ya Tuju na wenzake. Na nimesema leo hii kwamba mawaziri wa hii serikali yetu ambaye tuliweza kungangana kupikia kura mara 3. Ambao wamechafuna sana. Wamekula mbaka kwa kasahau mwenye wamewachiri wao. Ndiposa unaona siku hizi anaendelea kulecture deputy president. Wanalecture second in command. Kwa sababu na ilala hawa wawili waliweza kuleta hii serikali ndio wao sasa wanafurahia kukula matunda ya hii serikali. Na upa kidogo ukishiba unachokosa ule ambaye aliweza kufuni serikali. Wengine wanaambia ujiuzulu. Wewe unajiuzulu kwa serikali ambayo ulitafuta usiku mchana. Wewe ambao umepewa kazi ya saa 6 na unaanza kutarau, unatarau nani? Wewe uleta nini? Eh? Nimeona I want to tell the ministers they have to stand up. Kwa sababu hii serikali si saa tu kulala kutafuta kura. Wengine walikuwa nalala na mabibi zao, hawakuwa na shughuli ya kutafuta kura katika Jamhuri ya Kenya. Ndio sasa tumevatia nafasi ya kuweza kufanya kazi katika hii serikali. Patala ya kuheshimu, wanaangalia rais kama rais, anafikiria kama rais ametusi naibu wa rais, hata hao wanaanza kuongea pale tu ya naibu wa rais. Ni nani aliwaambia kwamba naibu rais anatarao deputy wake? Ndio nyinyi mnashikilia kama ni kupokezana vichiti? Deputy president is the second in command in this republic of Kenya. And you all ministers should have to respect this second in command. Amutabanya yeyote deputy president. Yeye atabaki kama naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya mpaka 2022. Na nataka niambie mawaziri wote ambao wameendelea ku grow homes kidogo. Wa tafadhali, please can you style up? Because tunaelekea kwa serikali nyingine ambayo itabuniwa na naibu wa rais. Wacha nini kuchokoza barabara ambayo mnaenda jamani? Sio mzuri. Can we keep the deputy president his respect? Kwa sababu yeye is the second in command. Na yeye sasa wengine wanaandika anasema yeye ni clerk. All ministers are clerks to the presidency. Can they understand what I'm saying? All ministers are answerable to presidency. That is Uhuru Muigai Kenyatta, deputy president. Hiyo ndio constitution ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo wachaneni mambo ya kustuka. Hii ndio siasa. Na nataka niambie mawaziri wote give off kwa mambo ya siasa. Hatukuwapatia ninyi kushughulika mambo ya siasa. Tunataka tuseme ya kwamba all ministers, kila mtu asimama kwa kazi yake ambayo amepewa. Tunapoongea sasa kama Rift Valley. Tuko na mgogoro katika Laikipia. Na Laikipia waziri wa usalama pamoja na PS wake. Mnashughulika na deputy president kufanya nini na wananchi wa Laikipia wanachomewa manyumba? Wananchi wa Laikipia wanalala kwa mahema.
na nyinyi mmepewa kasi ya kulinda maisha ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Wewe unataka rais aende shughulikie mambo ya Laikipia? Unataka deputy president aende shughulikie mambo ya nini Laikipia? Nyinyi mawaziri. Nyinyi mawaziri. Nyinyi mawaziri wote. Tafadhali sana. Kae fanyeni kasi sini. Kama ulipewa kazi ya usalama, hakikisha mwananchi ya Kenya amekaa katika njia ya usalama. Waja nini kukaa katika Nairobi na mnaona watu wanaumia? Wale wa kila mtu, kina Musheru, kina Makoa, hawa wote shughulikieni kwa toket yenu. Mambo ya urais, mambo ya 2022, wachaneni na wachie deputy president na Raila Omolo Odinga na wale wengine washughulika na mambo ya 2022. Nyinyi achibikieni kwa kusaidia wananchi wa Kenya pile muli hapa kwamba mtatumikia wananchi wa Kenya kulingana na mujibu wa sheria. Wewe umepewa kazi. Wewe kazi yako ni kuhakikisha kwamba wananchi wameweza kupata huduma. Hamuna nafasi ya kufanya siasa. Siasa yenu ni kuachipika kuona wananchi wameishi kwa njia ya amani. Siasa yenu ni kuona kwamba wananchi wameweza kusaidia kwa mambo ya ukame, hii mambo ya njaa, kwa sababu tunaoona Kenya sasa kuna mambo ya njaa. Achipikeni kuangalia kwamba watoto wa Kenya wamepata masomo ya juu. Sio kazi yenu kurekareka na kusunguka kwa mastudio, kwa maofisi na kwenda kwa mapress. Hatujawahi kuona maminista ambao wanatoa press against their government. Hatujawahi kuona ministers ambao wanatoa press kwa sababu ya mkubwa yao. Always mkubwa yako ni mkubwa yako. Akisimama you have to freeze. Ni nani amepatia watu nguvu namna hii? So I want to tell ministers, please. Kila mtu anataka kasi yako. Na hatutaki tena kusikia leo hii mambo yenu ya kusema. Na mimi naacha niwaeleze kwamba mkitaka kwa wanaume, nyinyi wale ambao mnaambia deputy president side. Wale watu ambaye hata wakitolewa sahi katika serikali hii. Ambaye na maminister hata kuwa komiti ya cattle division ni shida. Wale ambao wanapika tomo, ukipeleka sahi kwao, hakuna kitu ameweza hata kufanya. Hata wale maminister, hakuna hata kupatiwa kwa chairman ya Nasare, hawezi kwa sababu hana kitu ambaye amefanya katika crowd. So I want to tell these guys, please can you, kama mnataka siasa kuja si na tuangane na nyinyi. Sisi hata MCS na senyorosa nyibu ya bipaya mbobu mbaya mbaya sana. Iyo maneno ya rafiki yangu Tuju nimemaliza na mawaziri. Nataka niingie kwa mambo ya siasa ya chana. Mambo ya chana, nataka nishutumu wale wote ambao walipanga mapaya juu ya deputy president ama siara ya naibu wa rais katika sehemu ya Kieni. Ule mtu ambaye alikuwa anashughulika sana kusema kwamba naibu wa rais hataweza kustep eneo la Kieni ni Kanine Keka. Na mimi nataka nieleza watu kama Kanine Keka, rafiki yangu Kanine Keka. Hii unajua kukubwa kwa nyani miti yote utaresa. Na mimi naona Kanine Keka umeanza kuharibu vijana ati waweze kufunga barabara kuchochea watu ambaye hawana hata kitu ya kukula chioni ambaye wangeshughulika kutafutia watoto wao. Kuharibu ati wafunga barabara ndio wanaonekana kwamba naibu wa rais inakataliwa katika central and province ama Mlima Kenya. Nataka nieleze rafiki yangu Kanine Keka kwamba sisi kama wa Kenya tumeamua kwamba tutakaa kwa njia ya amani licha ya nyinyi ambao mnaona kwamba mtatupwa 2022 katika siasa ambayo inakuja. Hatutakubali tutumiwe ama wananchi wetu kutumiwa. Wa Kenya wote wako na haki ya kusunguka katika Jamhuri ya Kenya kutafuta kura. Na hiyo ndio slogan ambaye Rais Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na naibu wake waliweza kutueleza na kutuonyesha katika Nakuru Stadium kwamba wa Kenya hatutaki tena wa Kenya wasosani. Nataka wa Kenya waishi kwa njia ya amani. Mtu kama mjeruwa hako na haki akae hawe kabarnet. Mkamba hako na haki aishi kabarnet. Mkikuyu hako na hai haki ya kuishi hata kwangu Partabwa kwa sababu yeye ni Mkenya. Na hako na haki na maoni yake kusema kwamba nataka huyu ama hataki. Ni demokrasia yake. Lakini hamutaweza kuchochea hawa ili kwa sababu ndio Ruto aonekana kwamba yeye ndio mchochezi ya kufanya watu wa Kenya kupigana. Nataka nishukuru watu wa Kieni wale waliweza kusimama imara na kusema kwamba mambo ya ukabila hatutaki katika eneo la Mlima Kenya. So nataka niwashukuru kusema kwamba viongozi wale ambao wanaendelea kuchochea wananchi
Watu kama kanine keka na wale wengine. Tafadhalini, tumieni mbinu ingine kutafutia Raila Amolo Odinga kura. Hii kama hiyo ndio style ya kutafutia Raila Amolo Odinga, poleni. Hiyo imepitwa na wakati. Tafuteni kura kwa njia mzuri. Na kama umeona, nataka niambia kanine keka, kama umeshindwa na watu wakieni, watu wa area hiyo central, kwamba Muranga ama area hiyo yote kwamba, hawezi kuunga project yako, please, you can come up, kuja polepole, uchiunge na UDA, enda na mwananchi, ndio uweze kusurvive. Bila hiyo, hivi karibuni, hata wewe mwenyewe unaonekana kwamba, wananchi wakiamua kukataa wewe, huko kwako, conscience yako itakuwa shida hata wewe kufika huko. Kwa sababu unachochea watu. Uwezi kuchochea wananchi wa Kenya, against mwananchi mwingine. All Kenyans wako na haki ya kutembea mahali popote. Wako na haki ya kuomba kura mahali popote. Nataka niombe ya kwamba sisi kama wakaji wa Rift Valley tumeamua kuishi kama jamii moja ambayo Mungu ametuweka katika Rift Valley. Kama ni njaa tutakaa na njaa yetu mpaka 2022 kwa sababu tunajua yule mtu ambaye atanusuru Kenya hii kata hii shita yote ni William Samoei Ruto. Hakuna mwingine. Mpange usiku, mpange mchana, uzuri mkipanga usiku Mungu anapangua mchana. Mukipanga bila mutafanyia Ruto, Mungu anapangua. Kwa sababu, Mungu amekataa mpango senu mbaya katika Jamhuri ya Kenya. Na mukiendelea kupanga namna hiyo, ninyi wote ambao mnapanga mabaya juu ya wengine, siku senu, sinaendelea kukaribia. Na mutachipa haya maneno yote mbele za Mungu. Kwa sababu vile mpango ambao mnapanga sasa pangia watu wa Kenya, wasosane, ni Mungu hataki. Mungu amesema kwamba, muishi na amani. Kaini na amani, kama ingewezekana watu wote waishi kwa njia ya amani na ndugu yake. Niyo ndio kitu ambaye tunangetaka hata rais atuachie katika Kenya. Legacy ya president ni kuwacha Kenya ikiwa pamoja. Na kuwacha Kenya ikiwa pamoja ni kufukuza hii manyangarika hii. Hii wakora hii ambaye wanachochea watu, wapi watu wasosani. Ili wa Kenya waone kwamba, eti wengine wasema mtu yetu amenyanyasa. Hapana, sisi kama Rift Valley, Ruto ni mwanaume. Sisi hapana lia mwanaume kama amekalia kiti ya kutairiwa, hakuna kuogopa, unakaa nje ungojea mwanaume amalize maneno yake. So Ruto tumekubali Ruto na hatutalia kwa sababu Ruto nyinyi mnapanga mabaya. Ruto tumesema enda mbele. Mkipanga mabaya tumeambia tu Mungu kwa mbele yake, yeye akiendelea kutafuta kura zake ya 2022. So bwana jaribu kuchochea sisi ndio tuanze kusema kwamba wewe umeumiza Ruto. Sisi hatuko hapo. Tumeona Ruto anatosha na ni mwanaume. Sio mwoka. So kwa hivyo wale ambao unafikiria kuchochea sisi ndio tukasiriki. Sisi hatukasiriki. Tumeona mbele iko sawa na kasi yetu ni kuomba na kuambia Ruto endelea mbele. Mbele iko sawa. Wakipanga Mungu anapangua. Waendelee kupanga, hata kuna wengine wanapanga, Mungu ataendelea kupangua tu. 2022 tumebakisha mwezi 10. Kwa sasa tuingie mambo ya nomination tumebakisha mwezi 3. Shida gani? So watu wajipanga kina kanene kaka waje kuchochea watu. Enda kujipanga nyumbani bwana. Maneno huko kimeumana. Waje kuweka watu barabarani na kusanya watu kutoka Nairobi kuweka mapasi na kwenda kuweka barabara. Wafunge David Brisset. Mimi najua wale ambao walikuwa nafunga David Brisset sio watu wa area hiyo. Ni watu ambao walipepwa tu na mapasi na kuweka huko. Kwa sababu watu wa Kikuyu sio watu wa kupunga mabarabara. Wakikuyu sio watu ya kurusha watu mawe. Wakikuyu sio watu ya kuchoma matires. Hiyo ndio watu ya amani. Mnajua ni nani anatupanga mawe? Sio watu wakikuyu wanatupanga mawe. Hiyo ni watu ya kupiga kelele na kupinga maandamano. Hawana pita na mtu wote. So kwa hivyo wale ambao walienda kufunga barabara na kuchoma matires, kanina kaka, please. You have to style up, my friend. Hiyo imevitwa na wakati ya kutumia vitu kama hizi. Nataka nipongeze watu wa Muranga, watu wa Githurai kwa kupokea naibu wa rais, kupokea rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Nataka niwashukuru sana kusema wa Kenya tuishi kwa amani, tuombee rais, tuombee naibu wake, tuombee hata Raila kwa sababu Raila naye mwenyewe ameona. Na jana amesema kwamba mimi sio mchawi. Kwani nani aliambia Raila ni mchawi? Wewe Raila nani alisema yeye ni mchawi? Ukisema mimi bwana mchawi na unasema tena hata naye wachawi huponesha. Kwani wachawi unaroga na kuponesha? So kwa hivyo wewe Raila hata umekosa msiapo. Umekosea hapo kabisa. Sababu ukisema mimi sio mchawi alafu wenza sema kusema hata wachawi wanaponesha. Hey, hiyo hatari bwana Raila. Hii maneno sasa naonekana kuna upendo mahali. Asanteni sana.